Sikiza we nongo, we mwizi wa ng'ombe ambao unajiita mkuria oxygen, mara unajiita migorian oxygen, na unaniambia, naona hapo kwenye comment unaniambia ati wa Somali sio watu wa kutetewa. Nataka kukuambia kuwa we huna akili. Ukabila imekuja akili, that's why hata kabila lenu haijawahi endelea sababu ya ukabila. Wewe mwenyewe una sura personal face, utaniambia nini ati wa Somali sio watu wa kutetea? Nimekaa Garissa 20 years. Kukaa mahali 20 years na watu ambao si kabila lako, it's not easy. So kena nimekaa Garissa 20 years na bado natangamana wa Somali, najua sababu ati wa Somali sio watu wa kutetewa. Mimi namjua Duale, namjua mheshimiwa Duale. Ni mtu ambaye anapenda nywele ngumu. Eh, ulisema wanatuita nywele ngumu. Yes, sisi ni nywele ngumu. That's why tunaitwa hivyo. And I'm proud of that name. So usilete ukabila tu mali ambapo kuna amani. Hapa Garissa we have peace. Tunakaa na amani na wa Somali. Msomali ananiita ndugu, mimi namuita ndugu. Sawa. So mambo ya kuleta ukabila ati oh wa Somali sio watu wa kutetewa, ndugu yangu, take that tribal to your place ama upeleke huko kwenu. We are not interested na hiyo mambo ya ukabila ambao unajaribu kutuletea hapa. Garissa tunaishi kama ndugu na dada vile nilikwambia. Na ni hivyo. Na ukiona nakuuma bro, ama Kenya wende nchi ambayo unataka. Enda hata Uganda, bado kuna nafasi unawezaishi huko. Na mjua mheshimiwa Duale. Duale anapenda nywele ngumu, anapenda Christians. Naona? Kama Duale angekuwa anapenda Christians, Garissa tu ungekuwa tunafanya biashara. Hebu angalia, we leave alone those things. Hata hapo mali unaishi we mwenyewe. Hebu tembea tu kwa hiyo center yako, niambie kama utapata Msomali kuna biashara na ameajiri nywele ngumu kwenye biashara. Hata wewe unaongea najua umeifanyia Msomali. Labda kama ulikuwa mwizi akakufuta kazi. So hizo makasiriko bro, kaa nazo. Mimi nimekaa 20 years Garissa na nimeajiriwa na Wasomali na wafanya Msomali mpaka saa hii. Nalipo jua Msomali hivi tunavaa, navaa jua pesa ya Msomali. Wewe utaniambia nini? Bro, I want to challenge you. Saa hii Kenya, saa hii niambie, Wasomali wangapi wameajiri nywele ngumu na wamewapatia kazi? Wamefungua biashara kubwa kubwa na wameajiri nywele ngumu, wanafanya kazi, wanalisha familia zao, wanasomesha watoto wao, wanalisha mama zao kushago. Alafu nasema kwa Somali sio atakutetewa. Bro, think twice before you talk. Sababu chochote ambacho unaongea, it might cost you my friend. Hii miaka nimekaa Garissa nimefanya na Wasomali. Marafiki zangu wengi nywele ngumu hao tu. Wanawafanyia Wasomali. Kuja Garissa angalie population vile imejaa ya Christians. Na wanawafanyia Wasomali. Mimi nimetoka all the way from Migori, kilomita ngapi mpaka Garissa? Nilipita town ngapi? Kwani nilikuwa mjinga nikivuka hizo town zote nikikuja mpaka Garissa? I have a reason. Unasema eti nimelipwa. Baba yako ndiye alinilipa hiyo pesa, niambie eti nimelipwa ndio maana mtetea Duale. My friend, I've not been paid by anyone. Mimi mwenyewe mwanzo Duale hanijui. Hata tujai kutana mheshimiwa Duale. Hata njui vile nakaa, njui mimi naishi wapi, njui nafanya wapi. Lakini mimi namjua sababu nimekuwa nikimpigia kura akiwa MP hiyo miaka zote. Kura yangu linamjua mheshimiwa Duale, but mheshimiwa Duale ajui sura, hanijui hata kwetu ajui. But sisi tunamjua. Wakazi wa Garissa tunamjua mheshimiwa Duale. Naona, that's why mheshimiwa Duale, hakuna mwanasiasa notista ni mzima mwenye ako na umaarufu, mwenye ako na sauti na ushawishi kumshinda yeye. Mheshimiwa Duale ni simba ndugu. So usicheze na simba wewe. Chunga sana unapoongea hivi tunaongea hapa online. Chunga sana hizi comment zako. Unacheza na simba? Bro, think twice before you talk.